Bwana Yesu akae nanyi. Tuataka kuchukua nafasi hii kuwakaribisha nyote. Wote ambao mko hapa na wote ambao mko nyumbani katika ibada hii ya saa moja. Tunaomba kwamba tufungue mioyo zetu, Bwana akatubariki. Katika taratibu ya ibada, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugahiri mabaya. Ndugu zangu wapendwa, maandiko matakatifu yatuonya mahali pengi tuzikiri na kuungama dhambi zetu na uovu wetu wa kila namna. Tusifiche wala kuwa na unafiki mbele ya Mwenyezi Mungu, Baba yetu wa mbinguni, bali tuziungame kwa moyo mnyenyekevu, uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema wake wa rehema zake zisizo na kikomo. Na ingawa imetupasa kuziungama dhambi zetu mbele ya Mungu kila wakati, lakini zaidi imetupasa kutenda hivi. Tunapokutana kumshukuru kwa fadhili nyingi tulizopokea kwake, kutangaza sifa zake bora, kusikia neno lake takatifu na kumuomba yote yanayohitajiwa kwa mwili na roho. Kwa hiyo na kusihini nyote mliopo mfuatane nami kwa moyo safi na kwa sauti ya kunyenyekea, tukikaribia kiti cha neema ya mbinguni. Taweza piga magoti hapo nyumbani ulipo na tutafakari maisha yetu. Kama kuna dhambi ambayo Bwana anakufunulia, ukaitubu mbele ya Mwenyezi Mungu kabla tuseme gofira pamoja. Pamoja, Baba mwenye enzi na mwenye rehema, tumekosa na kuacha njia zako kama kondoo waliopotea. Tumeyafuata mno mawazo na tamaa zetu wenyewe. Tumezialifu sheria zako takatifu. Tumeyaacha yaliyotupasa kuyatenda. Tumeyatenda yasiyotupasa kuyatenda. Wala husima hatunao. Uturehemu wewe Bwana, sisi maskini wenye dhambi. Uachilie ewe Mungu wanaoungama dhambi zao, warudishe wanaotubu kwa ahadi zako ulizoziahidia wanadamu katika Kristo Bwana wetu. Na kwa ajili yake ewe Baba wa rehema, tujalie tangu leo tuishi maisha utakatifu na ya haki na ya kiasi kwa utukufu wa jina lako takatifu. Amen. Amen. Mwenyezi Mungu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, asiyependa mwenye dhambi afe ila auache uovu wake, awe na uzima, naye amewapa wahudumu wake mamlaka na amri wanene kwa uwezo kwa watu wake wanaotubu gofira na ondoleo la dhambi zao. Yeye huwasamehe na kuwagofiri wote watubuo kwa kweli na kuiamini injili yake takatifu. Basi tumuombe atupe toba la kweli na la roho wake mtakatifu, ili mambo tunayotenda sasa yampendeze na maisha yetu ya tangu sasa yawe safi na matakatifu, na mwisho tufikie furaha yake ya milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Tuendelee katika hali ya maombi wapendwa, tuungane pamoja tuseme sala ya Bwana. Baba yetu liye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunavyosamehe waliotukosa, tutie majaribuni lakini utokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Ee Bwana, ufumbue midomo yetu,
E Bwana utuokoe kwa haraka. Utukufu una Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sifuni Bwana. Tutaweza kuketi tupate kusomewa somo ambalo litatuongoza asubuhi hii. Somo la Agano Jipya lapatikana kwa Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 11 hadi 20. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 11 hadi 20. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakasinyakia mbio katika toa lile liloitwa toa la Suleimani, wakishangaa sana. Hata Petro alipoona haya akawajibu wale wote, enyi Waisraeli, mbona mnastajabia haya, au mbona mnatukasia macho sisi kana kwamba tumemfanya huyu aende kwa nguvu zake, nguvu zetu sisi, au kwa utawi wetu sisi? Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, ametukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato. Alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe, mbali nyinyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka apewe mauaji, muaji, mkamua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amefufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemuona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye amepatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote. Basi sisi ndugu, najua ya kuwa mliatenda haya kwa kutojua kwenu, kama na wakuu wenu waliovyotenda. Lakini mambo yale yaliyohubiri Mungu tangu zamani kwa kinywa chake manabii wake wote, ya kwamba Kristo wake atateswa, ameyatimiza hivyo. Tubuni basi, mrejee ile dhambi zenyu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana, apate kumtuma Kristo Yesu aliyewekwa tangu zamani. Hili ndilo neno la Bwana. Nitawakaribisheni tusimame tuweze kukiri imani ya mitume. Pamoja, namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya 3 akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na walio kufa. Namwamini Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliko, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen. Bwana akae nanyi. Na tuombe. Bwana uturehemu. Bwana uturehemu. E Bwana utuonyeshe rehema zako.
E Bwana uwabariki watawala wetu. Uwavike haki wahudumu wako. Uwaokoe watu wako, e Bwana. Utupe amani siku zetu, e Bwana. E Mungu, utuumbie ndani mioyo safi. Leo ni Jumapili ya tatu, wakati wa Pasaka. Jumapili ya tatu, wakati wa Pasaka. Na tuombe sala ya siku. Baba mwenye enzi, mtakatifu na mwenye kuheshimiwa, utujalie kwamba maisha yetu yadhihirishe imani, utakatifu, heshima na unyenyekevu, na kuyaweka mahitaji ya wengine kwanza, ili tujiwekee hazina mbinguni, kusiko haribika kitu milele. Kwa Bwana wetu Yesu Kristo twaomba. Amen. Tuwakaribisha kwaya wakaweze kumsifu Mungu kwa wimbo wao. Yeah.
Asanteni sana kwaya, twamsifu Mungu kwa ajili yenu. Mnatubariki. Ni wakati mwema ambao umefika tuweze kusikia neno la Mungu asubuhi ya leo. Natakayeleta neno la Mungu kwetu ni mmoja wa wachungaji katika hii cathedral, mchungaji Christopher Mbogo. Na ili tuweze kutayarisha mioyo yetu kupokea neno la Mungu, nitawaomba mahali mlipo tuweze kuimba pamoja wimbo wa 258. Tutaongozwa na wanakwaya na tutawaalika tusimame. Tutaimba kifungu cha kwanza hadi cha tatu. Na tuombe. Baba, tunaomba ya kwamba asubuhi jema kupitia neno lako utatuvuta kwako wewe, ndiposa tukanjue mapenzi yako kutuhusu sisi. Tunakushukuru kwa kutuandaa na kutuandalia meza tule pamoja na wewe. Basi naomba ukaliinue neno lako, ukalifanye liwe wazi kwetu, tukaweza kulisikia na kulielewa, na kupitia hili neno kwa nguvu za Roho Mtakatifu ukaweza kutumbadilisha. Tumbariki, tunene hata wenye wako nyumbani ambao wanafuata imbanda hii kupitia mitandao yetu, hata wao Mungu ukaweza kuwafikia mahali walipo, ukawanene na kuambariki kwa njia ya kipekee. Guza mahitaji yetu, twaomba haya tukiamini kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Thank you.
Asanteni sana wanakwaya kwa unduma yenu na kujitolea kila asubuhi kunja kusaidia katika huduma hii. Mungu awabariki sana. Nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kuniokoa na hata kunizawadi na uzima. Namshukuru sana sababu si kawaida imegharimu mkono wake. Kwa hivyo nimeokoka asubuhi hii ya leo. Nataka kumshukuru pia provost wetu ambaye ni vika general wa uaskofu huu wa Nairobi hata kwa kunipatia nafasi hii nikaweze kusimama katika haya madhabahu na kuweza kulileta neno la Bwana kwetu. Mungu aendelee kumbariki na kumbariki huduma yake. Asanteni. Labda sababu ya wenye wanatufuata na labda ni mgeni kwao, naitwa Christopher Mbogo. Yesu ni Bwana. Katika hizi Jumapili ambazo zimepita tumekuwa tukiangalia ama zimekuwa Jumapili za Pasaka. Wakati tumekuwa tulianza na kufikiria juu ya kifo cha Yesu, tukaangalia kufufuka kwake. Na sasa yale matukio ambayo yameendelea kufanyika baada ya kufufuka kwake. Leo nataka tuangazie lile neno ambalo tumesomewa katika Matendo ya Mitume. Tumesoma mlango wa 3, tukasoma mstari wa 11 hadi wa 20. Lakini hicho kifungu kimeshikana kutoka mstari wa kwanza kuendelea mpaka mwisho. Na ningetaka tuangalie mada ya kwamba kutukuzwa kwa Yesu kama Masihi. Kutukuzwa kwa Yesu kama Masihi. Kwa Kiingereza, the vindication of Jesus as the Messiah and the Son of God. Tukiangalia kutoka mstari wa kwanza, tunaona muujiza ukifanyika. Ambapo Petro na Yohana walikuwa naenda kama kawaida yao katika hekalu kuomba. Na Biblia inakariri ya kwamba kulikuwa na kiwete mmoja ambaye alikuwa analetwa kila siku katika mlango wa hekalu iliyoitwa Nzuri. Alikuwa analetwa mahali pale na alikuwa naomba hela kutoka kwa watu ambao walikuwa naingia katika madhabahu ama hekalu kuomba. Na kama kawaida alipoona Petro na Yohana akanyoosha mkono akiwaomba wamsaidie na hela. Lakini wakamwangalia wakimkazia macho wote wawili. Na yeye akakaa akiwa na tarajio kuu kwamba atapata kitu kutoka kwa wao. Lakini wakamwambia ya kwamba fedha na dhahabu hatuna. Lakini katika jina la Yesu uamuke na uende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hichi kifungu kinaanza na muujiza. Na wakati tulikuwa tunafunzwa neno la Mungu Jumapili iliyopita na provost wetu aliongea juu ya vipawa vitatu ambavyo tulipata ama tunazipata kupitia ufufuo wake Yesu. Three benefits at the resurrection. Na moja yake ilikuwa ya kwamba Yesu alivuvia ama akapulizia wanafunzi roho wake mtakatifu. He breathed on them the Holy Spirit. Na wakati alipokuwa akiwapatia roho mtakatifu, pia aliwaambia ya kwamba muenende sasa mkaeneze injili. They were given a mission. Hapa tunaona wanafunzi, they are first instance, baada ya hilo tukio, wakitumia kile kipawa cha roho mtakatifu na uwezo na mamlaka ambayo walikuwa amepokea. Bwana Yesu asifiwe. Wanaambia huyu kiwete aamuke na aende. Kwa hivyo muujiza wao wa kwanza kuponya kiwete ukaweza kufanyika. Sambambu roho mtakatifu akinja kwetu anatupatia nguvu. Roho mtakatifu akinja kwetu anarejesha uzima. He brings back to life. Akinja kwetu
Anabandilisha, he transforms and he enriches our lives. Anatanjilisha maisha yetu. Haikuangi na uhamba tena wakati tukiwa ama tumejazo na Roho Mtakatifu. Huu muujiza unatumika kama eneo ama kifungu sasa cha kufungua mafunzo kwa wale ambao walikuwa wamekusanyika. Kikawaida mahali kuna tukio lisilo la kawaida linavutia watu kwa wingi. Na halaiki ukunja haraka sana hata hawaitwi. Wanaulizana hata mtu ajui ni nini kinaendelea na kimbia kuona. Kwa hivyo walinjua tukifanya huu muujiza, halaiki itakunja. Na enyewe ndivyo kulifanyika. Katika mstari wa 10 na 11 hapo, tunasikia ya kwamba watu wengi walikunja kuona lile tukio. Wanafunzi walichukua lile tukio la muujiza kama kifunguo cha mafunzo kwa wana wa Israeli. The Jews who had gathered there. Praise the Lord. Kwa hivyo, nataka kusema ya kwamba, kupitia huu muujiza, wakati wa huu muujiza ulionekana na ukafanyika, ati watu walishangaa. Walishikwa na mshangao mkubwa. Katika mstari wa 10 kifungu cha 2 na wa 11. Hebu nisome. Mstari wa 10 kifungu cha 2. Hebu nisome wote. Wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakanjaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Mstari wa 11. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakawakusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa tao la Sulemani, wakishangaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona wanafunzi kupitia ule muujiza, they are witnessing to Christ. They are witnessing, wanahumbiri huyu Yesu kwa hawa watu ambao walikuwa wamemkana na kumkataa huyu Yesu. Kwa hivyo Mungu anatumia muujiza na wanafunzi, they are sailing in the spirit with the whole, with God. Sambambu hawajatumia muujiza kujitukuza na kujiinua. Tutaendelea kusoma na mtaona. Wanatumia muujiza kuelekeza watu kwa Yesu Kristo. Hawatumii muujiza kujipiga kifua. Siku hii ya leo, all the days we are living in our generations, miracles are highly exalted. Miujiza inainuliwa sana. Na kama wewe ni muhubiri na huna miujiza unatenda, hauna following kubwa, hauna watu wa kukufuata. Pia wale watu ambao ni miracle workers wanainuliwa kana kwamba wao ndio wenye nguvu za kutenda ile miujiza, na tumekuwa tukiona. Lakini kwa wanafunzi, Petro na wanafunzi wenzake walikuwa anatumia miujiza kama huu. Jambo moja walifanya kupitia muujiza ni to prove that Jesus is the Messiah, kuonyesha ya kwamba Yesu ni Masihi, na ya kwamba maandiko yale mambo yote yalisema ni ya kweli. Yale mambo yalitambiliwa na manabii ni ya kweli. Kwa hivyo wanatumia huu muujiza to put that point forward. Praise the Lord. Lakini siku ya leo muujiza ukifanyika, hatuutumii kuhakikisha watu wameelewa maandiko yalikuwa yamekalili na kusema mambo haya yatatendeka. Bwana asifiwe. Nisome mstari wa 12. Anawaambia anje Petro, wakati wamekusanyika na wameshangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya akawanjimbu wale watu. Enyi wa Israeli, mbona mnastaajabia haya? Au mbona mnatukazia macho sisi kana kwamba tumemfanya huyu mtu aende kwa nguvu zetu sisi au kwa utaua wetu sisi? Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye nyinyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Praise the Lord.
Yani wanachukua nafasi hii kuwaelekeza kwa maandiko, kuwaelekeza kwa Yesu, wanawaambia msistaajabu, msituangalie, msitukazie macho kana kwamba tumefanya huu muujiza kwa nguvu zetu ama utaua wetu, our own godliness. Hapana, huyu Yesu ambaye mlimsaliti, Bwana asifiwe. Hata ingawa Pilato alikuwa ametoa amri afunguliwe, aachiliwe, mkamsaliti, mkasema mnataka mwizi Barnabas. Huyu Yesu, huyu Masihi, Mungu wa baba zenu Yakobo, Isaka na wale wengine, amemtukuza. Haleluya. Na yeye ndiye anatenda huu muujiza. Yeye ndiye ametenda kuidhilisha ya kwamba yeye hakuwa fake. Hakuwa counterfeit, alikuwa Mungu wa kweli, ingawaje mlimkataa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo wanatumia muujiza kufanya, it is to appeal to the hearts of the listeners. To appeal to the hearts of the listeners so that they may believe in God. Wanatumia muujiza ule kunenea mioyo ya wale ambao wanawasikiliza na kuwaangalia, ndio waweze kuwa watu wa imani. Kumbuka ya kwamba walikuwa watu ambao hawana imani, diposa walimsaliti Yesu. Wanachukua ule muujiza, sio to condemn them. Hata kama wanatumia hao maneno mazito, yule Yesu mulisaliti, lakini wanatumia yale maneno kuwahukumike ndio, lakini wapate imani katika huyo Yesu. Praise the Lord. So miracles ama miujiza siku hii ya leo, hata unapofuata muujiza, fuata muujiza sababu ya mambo mawili: kuhakikisha kwamba neno la Mungu linatimizwa, na jambo la pili ni ya kwamba inenee moyo wako uwe mtu wa imani, mahali umepungukiwa imani yako ikaweza kuongezeka. So Peter ama Petro anatumia nafasi hii kunenea mioyo yao na kunena na Wayahudi, kuwasihi ya kwamba wamkumbali Yesu na wanjue ya kwamba huyu Yesu ambaye walimsaliti na kumkataa, there is proof that he is the Messiah. Kuna idhilisho kwamba yeye ndiye Masihi. Katika mstari wa 13 hadi wa 15 tunaona wakionyeshana Yesu ni Mungu wa kweli. 13 hadi 15. Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu ambaye ninyi mlimsaliti. Hawa watu walikuwa wamemkumbali huyo Mungu wa Yakobo, wa Isaka na Ibrahimu. Walikuwa wanamfahamu na wamekumbali hawa baba zao katika imani. Kwa hivyo wanatumia huyo Mungu ambaye walikuwa naamini ndiye baba wa hawa watumishi na baba zao, to authenticate that Jesus is the Messiah. Hakukunja from anywhere else. Ametoka kwa huyo Mungu wa Isaka, wa Ibrahimu na wa Yakobo. Praise the Lord. Mstari wa 15. Wa 14, bali nyinyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuanji, mkamuua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Yani Petro anatumia nafasi hii kusema ya kwamba huyu Yesu ndiye mwenye uzima, ndiye mkuu wa uzima. He is the author of life. Why? Now they have enough proof. We have used his name kutoa mtu ambaye alikuwa kiwete chini akasimama, na sasa tuko na ushahidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyo Yesu ndiyo mkuu wa uzima. They are labeling to make sure that these people understand and believe kwamba Yesu ndiye the author of life, ndiyo mkuu wa uzima. Kwa hivyo they are authenticating that Jesus is the Messiah. Huyu ni Masihi wa kweli. Katika mstari wa 16 inatufunza ya kwamba imani katika Yesu inaleta uponyaji. Imani katika Yesu inaleta uponyaji. Hawa watu walikuwa wameugua.
wameugua katika dhambi, maisha ya dhambi, maisha ya kukosa imani. Lakini wanatumia nafasi hii wanafunzi kuambia ya kwamba jinsi vile huyu Yesu ameponya yule kiwete, ukimuamini kwamba atalete uponyaji katika maisha yako. Mstari wa 16 kusisitiza tu, na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu munaye muona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu nyinyi nyote. Bwana asifiwe. Imani katika Yesu inalete uponyaji katika maisha yetu. Mstari wa 17 na 18 wanaendelea kuwafundisha ya kwamba maandiko yametimizwa. Scripture is being fulfilled. Yale yote yalikuwa yametambiliwa na kunenwa yametimizwa hata kupitia huu muujiza ambao mumeuona ukitendeka siku hii ya leo. Sasa mstari wa 19, na ningetaka tuangazie hapo kidogo kabla hatunja malizia. Mstari wa 19, tunaona akiwaita sasa, anawaita, there is a call for repentance and total turn around. Ndio mulimsaliti, mulimkataa, mkamsaliti, mkamuua. Lakini sasa tuko na proof kwamba huyu Yesu ni Masihi. Na mumejionea nyinyi kulingana na muujiza ambao umetendeka mahali hapa. Tumeangalia na kulinganisha na maandiko, tumeona haya mambo yalikuwa yametambiliwa na ni ya kweli. Sasa nyinyi ambao mko katika dhambi, ni nini kinahitajika mfanye? Anawaambia repent. Repent, a call of repentance and turn around. Mbadilishe maisha yenu, conversion. You need repentance and conversion. Mstari wa 19 ndiyo nataka tuangalie. 19. Tumbuni basi, mlenje, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kunja nyakati za kumburundishwa kwa kuwako kwake Bwana. Repent, yani mutumbu dhambi zenu, turn around, mumurenje iyo conversion, mumurenje, na mnapofanya hayo, ni nini kitafanyika katika maisha yenu? Nyakati za kumburundishwa zitawanjia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndipo nyakati za kumburundishwa ziweze kunja kwetu, lazima tutumbu dhambi zetu, hayo maovu ya kumkana, kumsaliti mwana wa Mungu, tukatae dhambi na maisha ya dhambi, tumurundie yeye. Tunapomurundia, naye atafungua nyakati za kumburundishwa. Najua kama dunia, kama nchi yetu ya Kenya, wakati huu tungetamani sana Mungu alete kumburundishwa kwa watu wake. Kwa Kiingereza inasema times of refreshing, so that times of refreshing may come and he may send Jesus the Messiah. Praise the Lord. Kama kuna wakati tungeomba wakati huu wa Acts 3 ufike, ni wakati kama huu. Wakati dunia hatujui tunaelekea wapi. Wakati kuna majuto mengi na machungu mengi, kuna kuomboleza kwingi, kuna vifo nyingi, kuna kupoteza kazi na riziki, kuna kupoteza biashara. Kama kuna wakati tunahitaji nyakati za kumburundishwa zinje na Mungu amtume Mesaya ama Masihi kwetu, ni hizi nyakati. Lakini Mungu amepeana condition. Repent, turn around, so that those times may come. Na anasema ya kwamba tukirepent, tukitumbu na tumurenje, Biblia inasema kwamba dhambi zenu zitafutwa. Haijalishi mumefanya nini, haijalishi tumemtendea Mungu nini. Lakini tunapotii na kutumbu na kumurenjea, Mungu anaweza kuondoa hizo zote na kulete uponyaji katika ulimwengu ambao tunaishi. Refreshing ni nini? Ni kumburundishwa. Kumburundishwa ni mtu ambaye ametoshereshwa. Pia inamaanisha upya wa maisha. Unaletewa upya wa maisha. Renewing. Pia inamaanisha reviving ama ufufuo. Wakati huu mambo nyingi sana inakaa kama imekufa. Tunahitaji ufufuo na upya wa maisha. Pia inamaanisha
restoring ama urenjesho. Tunahitaji kurenjeshwa, kurundishwa mahali pale tulikuwa, mahali tulikuwa tunafurahikia na kumburundika katika maisha. But for that to come, we need spiritual repentance and conversion. Tukue convicted in our hearts ya kwamba huyu Yesu, huyu mwenye walimkataa miaka ile, huyu hata sisi katika matendo yetu tumemkataa na kumsaliti, katika maneno yetu mara nyingi yanaonyesha ya kwamba tumemkataa na kumsaliti, ya kwamba tukimurundia, ya kwamba tukitumbu, atalete uponyaji katika maisha yetu. He brings spiritual healing, he brings emotional healing, he brings physical healing, he also bring mental healing. Atatuponya mtu akiwa mtu mzima vile anafaa, na atatupatia wakati wa urejesho. Basi hayo yakifanyika, atamtuma Masihi. Hii jambo la kumtuma Masihi ama sending Jesus to us iko na maana mbili. Anaweza kuwa anamtuma sasa kwa maisha haya tuweze kuenjoy maisha tukiwa na Yesu, na pia iko pia na future, inaangalia wakati wa kurundi kwake tena. Tunjitayarishe sababu ya haya mambo mawili, tuweze kumburundishwa tukiwa hapa, na baadaye katika kurundi kwake kwa pili akaweze kutunuku tanji la uzima wa milele. Mungu atusaidie tuweze kumtumainia yeye, tuweke imani yetu kwake. Miujiza katika maisha yetu iwe ni ya kutulete karibu na yeye, hata tunapo muangazia katika maisha haya. Kwa hivyo Mungu amechukua nafasi ya muujiza huyu kumtukuza huyu mtoa uzima. Mungu atusaidie, atupatie ule uzima, nasi tuweke mikono yetu wazi ndio akaweze kututunuku uzima na kumburundishwa katika maisha haya. Na tuombe. Asante kwa neno lako Mungu, kwamba Yesu alikufa msalabani sababu ya dhambi zetu. Alifa ndio tuweze kufurahikia na kumburundishwa katika maisha haya. Yeye ndiye mtoa uzima. Wale walimuua hawakufahamu haya. Hata Biblia inasema they did it out of ignorance. Lakini hawa ambao wamejua, anawaambia ama unatuambia tutumbu na tukurenjee. Naye utalete nyakati za umburundisho. Utaondoa dhambi, utazifuta kabisa, na utalete nyakati za kumburundishwa, na pia utamtuma Yesu. Tunamuhitaji huyu Yesu katika maisha yetu binafsi, katika maisha yetu ya imani tunamuhitaji Yesu, ndio imani yetu ikasimama dhambiti hata wakati huu wa mishukashuko. Tunamuhitaji Yesu katika mboma zetu, tunamuhitaji Yesu katika maisha kwa jumla. Yesu kunja, hatuwezi lolote bila wewe. Tumbariki tutende mema. Asante kwa kunena nasi asubuhi hii ya leo. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba. Amina. Asante sana mchungaji Chris kwa kukubali Mwenyezi Mungu akukutumie kwa njia kuu sana. Na huyo Yesu ambaye alisulubiwa hakika amefufuka, na tunashuhudia matendo yale anayoyatenda. Kwa hivyo Bwana tusaidie kila mmoja wetu tuweze kutubu dhambi na makosa yetu, ili hata nasi tushuhudie matendo yake katika familia yetu, katika inchi yetu. Najua kwamba Mungu atatubariki. Asante kwa neno. Wakati huu ni wakati nzuri wa kumuabudu Mungu, na sehemu zetu za kumi, fungu la kumi. Kwa hivyo hapo ukiwa nyumbani, wale wako hapa na umejiandaa na fungu lako la kumi, tunataka kukualika uweze kusimama ili tuombe pamoja. Wale wako nyumbani, wale ambao wako hapa na umejiandaa na fungu lako la kumi, tuwakualika uweze kusimama tuombe pamoja. Na tutaelekezwa,
tutaonyeshwa jinsi ya kutoa matoleo yetu itawekwa hapo kwenye runinga. Kwa hivyo tuombe kwa wale wako na fungu lao la 10. Baba ushie milele, tuanyenyekea mbele zako, manake mwanao Yesu Kristo alijitoa ni kwa ajili ya dhambi zetu. Baba wetu wa mbingu na nchi, alisulubiwa, aliteswa, na siku ya tatu baada ya kufa Bwana akafufuka, ayuko kaburini tena. Na Mwenyezi Mungu imedhihirishwa wazi ya kwamba hayuko kaburini, manake tunamuona akitenda mambo makubwa katikati yetu. Asante Mfalme ushie milele ni kwa ajili ya neno lako, utusaidie. Bwana tuweze kutubu dhambi na makosa yetu, ili hata nasi tushuhudie matendo yako katika maisha yetu. Baba ushie milele, tazama hawa wapendwa wamejiandaa na fungu lao la 10. Tunaomba ya kwamba Bwana ukawabariki. Bariki Mfalme ushie milele kazi ambazo wanazifanya, bariki biashara zao, bariki Mfalme ushie milele mifugo yao. Na tunaomba ya kwamba Bwana ukaendelea kuwainua. Tupokea haya Mfalme matoleo kwenye madhabahu yako, tukinena baraka kwa watu wako. Na ni katika jina la Yesu tumeomba hata na kuamini. Amen. Amen. Asante, wakati huu tutaendelea, wanakwaya wataendelea kuimba, tukiendelea kutoa sadaka zetu kwa Mungu. Baba ushie milele, tuanyenyekea tena mbele zako, tukishukuru ni kwa ajili ya kutupa nafasi kuwa mbele yako Mfalme ushie milele. Bwana tumeweza kukuabudu kwa njia mbali mbali, na sasa watu wako wamerudi kwenye mifuko Bwana wakatoa hizi sadaka. Tunaomba ya kwamba Bwana wabariki watu wako Mfalme, wainue watende mema. Wale ambao ni wagonjwa Mfalme ushie milele, nyosha mkono wako wa uponyaji kwao Bwana ukaweza kuwaponya. Tukabidhi haya matoleo kwako na tunaomba kwamba zitakaze ili zinapofanya kazi katika hekalu lako. Mwenyezi Mungu tubariki na utukufu kurudie. Na ni kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Tawaomba tuketi. Tunapokaribia kumaliza ibada yetu, tuendelea kuwashukuru sana nyote ambao mumechukua nafasi ya kuwa mnafuata ibada hizi zetu ambazo zinapeperushwa kutoka katika cathedral hii. Tuendelea kuwaomba kwamba kaendelea kuwajulisha wenzenu na marafiki, kaendelea kubarikiwa pamoja mnapoendelea kulisikiliza neno la Mungu. Na tuajua kwamba katika maombi Mungu atainua na kuondoa janga hili na kuondoa hata lockdown ambayo tuko nayo.
na mara kanisa zitaregeshwa na tutakusanyika tena. Tuwe na imani na tuendelee kuomba. Tupenda kuomba maombi ya mwisho, tukiwakumbuka ambao wana mahitaji tofauti, ambao wanalia wakati huu, na hata ambao wako mahospitalini, Bwana aweze kuwaguza na kisha tupate baraka. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru na kulihimidi jina lako takatifu. Twasema asante Mungu wetu kwa neema ya kuona siku hii tukiwa salama. Neema ya kutuwezesha kusikia ukinena nasi Mungu wa rehema. Twakushukuru sana kwa neno lako asubuhi ya leo. Twakushukuru Mungu Baba kwa kutuita ili sisi ambao tuaitanishwa na jina lako tukaweze kukubalika machoni pako. Mungu wetu, twasema ni asante kwa ajili ya wote ambao umewaita asubuhi ya leo na kualika kwenye uwepo wako. Twakushukuru kwa watu wetu wapendwa ambao wanafuata ibada hii kutoka sehemu mbalimbali. Twawakabidhi mikononi mwako mfalme wa ajabu. Twajua tunaishi katika kipindi ambacho ni kigumu mno. Watu wako wanapitia mambo mazito. Lakini Mungu twajua hata katika kipindi hiki, hata wakati huu wa maji mengi, wewe ungali umekalia kiti chako cha enzi. Na wewe ungali ni Mungu yule yule jana leo na hata milele. Na hivyo basi twainua mioyo yetu kwako Bwana tukijua kwamba uwezo ni wako na nguvu ni zako. Twaendelea kuomba kwa ajili ya wote ambao wanapitia hali ya kuwaomboleza wapendwa wao ambao wamewaacha. Twaendelea kuomba mfalme ukaweze kuwafariji kwa nguvu zako, maana ni wewe mfariji mwema. Twaomba kwa ajili ya wote ambao wako mahospitalini, wengine wako manyumbani, na mili yao iko na unyonge, Mungu Baba twaomba utawaguza kwa mkono wako wa uponyaji. Na kwamba nguvu zako zilizomfufua Kristo kutoka kaburini, Mungu wetu na neno lako ambalo linatimia wakati Yesu alikufa msalabani, kwa mapigo yake sisi tumeweza kupona. Neno hilo Baba twalituma kwa watu wako ambao wana udhaifu wa aina mbalimbali, kwamba ukaweza kuwaguza na kuwaponya. Utukufu ukarudie jina lako. Twakushukuru mfalme kwa wote ambao wanalia kwa sababu hawana namna yoyote, Mungu wa rehema. Kazi zao zimepotea, wameachishwa kazi, biashara zao haziendelei vizuri. Twaliita jina lako takatifu, Mungu Jehova Jire, katika maisha yao. Kwamba utafungua mlango mahali pale wanapoona giza, kwamba mwanga wako utatokea. Na familia hizi, Mungu wa rehema, hazitaaibika. Kwa ajili ya jina lako Baba ukawatetee. Na twakushukuru mfalme kwa sababu hakuna mwingine ambaye tutamlilia na kumtegemea isipokuwa ni wewe. Twakushukuru hata kwa uongozi wa kanisa hili ya cathedral hii. Twakushukuru kwa uongozi wa provost, na twaomba kwamba Mungu utaendelea kumbariki na kumpa neema hata ya kuendelea kuongoza kanisa lako. Twakushukuru kwa ajili ya viongozi wetu wote, maaskofu na maaskofu wakuu wa kanisa lako takatifu Bwana. Kaendelee kuwaonekania Mungu Baba, kuwazidishia neema na hekima yako, wakaliongoze kanisa lako kwa utukufu wako. Na nchi yetu Bwana twaendelea kuikabidhi mikononi mwako, kwamba wewe Bwana utawaongoza viongozi wetu. Utawapa neema yako, hekima itokayo kwako. Wataweza kutambua kweli wewe ni Mungu na wewe ndiye mwenye mamlaka yote. Tukushukuru kwa kipindi hiki ambacho umetupa kuabudu na kulisujudia jina lako. Na tuendelea kuomba kwamba utaendelea kutukuka maishani mwetu. Mungu Baba, tunapoendelea na ibada hizo zingine, tuomba Bwana wewe Bwana utatukuka, utatuongoza na kutamalaki. Na tuomba haya katika jina la Yesu, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tuweze kuinua mikono yetu, tupokee baraka.
Na sasa tuomba Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mwenyezi Mungu awaangalie kwa wema wake na kuwafadhili. Mwenyezi Mungu awaonyeshe wema wake na kuwapa amani. Nayo baraka ya Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe kwenu ikae nanyi sasa na daima. Amen. Basi tumefika mwisho wa ibada yetu, ibada hii ya saa moja. Tutakuwa na ibada zingine ya saa tatu na saa tano, tuendelea kuwakaribisha. Kwaya watatuongoza kwa wimbo wa kutoka.